Kugenyeshana nyingine abrikicho bana ukitulala na ijuala unajua gatuko inigri edition ikiwa ni ile ya TBT na tunamujaga na ubaya kama kawa yefadhi kiwa ile ya tesa tesa sako kadere himself akiwa ni muas mdruesa mokipenda get rice favorite boy ata shetani akikuja tulole venye headline ziko leo. Maempi kutoka mshande kifo juu ya mapenzi alafu kama kawaida tispo kumedhoka mdunguyas tulis a sapo tuende direct hadi kwa risto zetu leo. Hii Kenya, kakuna kitu hufai kuguza na hufai kuguza. Ni mshande ya maempi juu kiguza. Ho watu watakumukia na ubaya. Sai LSK dhuru bigiwa mwenye naitua L. Nelson Harvey. Wamesema wameretu treasury na mshande ya maempi ya October isikuwe inigri. After CJ Maraga aliadvise Orezo Nyato, a dissolve parliament. Asa hapo Maraga aliambia Orezo Nyato venye kulihata kufikisho a third gender bill rule. Inafaa parliament kanyagishwa bigibigi. Na sai havi ya mesema Orezo Nyatua na asa po hadi 12th of October kucheza kie. Kasi isivo manze wa maempi watokwe ma bodyguard, watokwe mshande, yani tu wakwe mamorio kama sisi. Kumuko kumekuwa na vurugu, oh parliament disoviwe, oh isi disoviwe. Chamana watu wametuchosha disoviwe na wakanyage nyumba. Kitu sad ni ati kijana wa miaka baluna kitu hana mutu. Lakini maina ana mutu na anamugenyesha. Tunaingia hadi mtu yote langata kwenye hasa hapa ni kundiala lafta ngwete wa miaka kinde na tano aligenyesha morio wake wa miaka kinde na tisa. Huu ngwete anaambiwa kwa class 6 na huu morio ako bomdu. Na kidogo kidogo alikuwaga kitu kimoja. Lakini saa vurugu ilisonga hasa hapo na huu ngwete za kachukua ukapi na kamdunga hadi kwa kifua. Kulingana na my witness wanasema hawa wili walikuwa gaduki na walikuwa nashinda kijamo na hajui vurugu ilianziwa gwana nini hasa hapo. Madho huu mdenge anasema painting alikuwa amemwacha kijani lakini venye alifika alipata kame vamus na sahi anateveva jua jui nini ilifanyikia huu mdenge na akaamua kucheza kia ICO design. Huu ngwetes sahi yako kwa stenje na huu moru alifikishwa kwa pole vohosi lakini kidogo kidogo alitangulia kwa saja na kanyuri asipigi kelele sana lakini hawa watu Toto. Acha. Kabumbu iko inigri na lazima nikupe mtaratara venye mambo iko mdh. Asa hapo kumbuka after mbagadhi kurudi kabumbu ilikula vako na ikabidi watu watulie kwa mandakla zao. Lakini asa hapo timu zile bigi sana Kenya Kogalo na AFC Leopards wame walk through na kuanza training yao. Asa hapo wameanza training na mtu sita sita wakitegea gabai come through na ikubali asa hapo ma sports zirudi. Kumbuka asa hapo CS Amina Mohamed alisema watu wanaweza rudi kwa sports kiasi kiasi lakini saa si official venye watu walikuwa wanategea irudi grao. Hizi team zimeomba tu kopa icheze kio ECO design na ikubali kabumbu irudi jumiguzi na zidi kulala nyumbani. Na nikikatinga nikikatinga team yangu ya nduthi tumesign kila mutu na kila mutu walikuwa nasema kipa yetu ni mauzo. Oh hatuna kipa mara nini. Sai Edward Mendy amenunuliwa kutoka Rennes on a 5-year deals na hiyo mboka yote kwa worth 22 million. Kumbuka asa hapo tuna makipa mbete Willy Cabarella na Kepa lakini Kepa amekuwa mauzo na Kabalero ni mzae. Sipigi kelele lakini EPL tunashinda tunashinda. Mdunguyas kama kawaida big up na shukran sana kwa kwa venye unazidi kucheza kiwewe ECO designer comments, likes, retweets. Wewe ni mtu wa power na before ni vamos leo ni kati EBT na lazima ni kuangushia moja ya genjenes. Moja ya genjenes leo ni keja. Keja kumbuko ulisikia saa inaitua nyumba ama ndakla mnyambuliko ama mfano katika sentensi. Nilisikia form kwa keja bila mamdenge haiko. Mdunguyas kumbuka kucheza na haka kabel na ukitoka kwa ndakla yako mask muhimu na unaivaa vile inafaa. Alafu ka ukipiga mastra ka hauna sanitizer cheza na haba. Alafu mtunguya zadi Roshio.